I want to take this opportunity to welcome you all for coming. Thank you all for coming. Turn to your neighbor and tell your neighbor, you are blessed already. Hallelujah. Amen. I don't want to be a pastor who is very much concerned about preparing the sermons, preaching to you. Hallelujah. Amen. I want to be a servant. Amen. That's the way I've been. Amen. I want to maintain that. Even if God lifts us, I want God to lift us all together. Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. Amen. I want to put it once again to you that all of us are still leaders. I want to take us through something. And just the way God is giving me how I'm prepared is a bit different. The way God wants me to put it, this sermon I was supposed to preach it the other Sunday. But that Sunday, what did I preach about? God just gave me a sermon and I preached. What was the other Sunday, not last Sunday. Last Sunday, but one that is. There is still hope for that tree that has been cut. And last Sunday I talked about the hand of the Lord. So this sermon I've been postponing it because I always love to give you what God wants you to hear. I have so many sermons that I've never preached. God gives me, I put them down. God gives me what you need. What I need to hear. So today I want to talk about the power within a believer. The power within a believer. I want us to read from the book of Ephesians chapter 3 and verse 20. Ephesians chapter 3 and verse number 20. I pray that I may teach, because this being fiery, sometimes you don't get what you need to get. So I pray that the grace of teaching, I pray that I get that grace right now. Because I know I'm a very, very good teacher of the word. But sometimes the Spirit takes over and I feel I start preaching. So the power in and within a believer. We're going to read from the book of Ephesians chapter 3 and verse 20. Now unto him that is able to do exceedingly. Now who is this? Now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh within us. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoomba au tuyawazayo. Now unto him, hilo basi kwa yeye, unto God, kwake Mungu. Paul is talking to Ephesians. Ni kwamba Paulo anaongelea na Waefeso. And he's telling the Ephesians, na anaambia Waefeso, that this God, huyu Mungu, unto God, kwake Mungu, that God is able, ya kwamba huyu Mungu ana uwezo to do exceedingly, kufanya zaidi, above all that we ask, zaidi ya yote tunayoyaomba or think, na kufikiria. That God is able, ya kwamba huyu Mungu ni muweza to do exceedingly,
exceedingly, kufanya zaidi, abundantly, zaidi sana, above all zaidi ya yote that we ask ambayo tunaomba or think, hata kufikiria. according to what? Kulingana na nani? According to the power. Kulingana na uweza. Somebody say according to the power. Kulingana na uweza. According to the power. Kulingana na uweza. Which power that does what? Uweza upi unafanya nini? That worketh. Ambao unafanya within what? Ndani? In what? In what? I want to hear. In what? In us. Ndani yetu. So it means, inamaanisha, I want to put it this, nitakuweka hivi, that God can do all things, kwamba Mungu anaweza kufanya vyote, but God needs a man. Lakini Mungu anahitaji mwanadamu. Can somebody touch your neighbor? Kiongea na mwambie jirani, God can do all. Mungu anaweza kufanya vyote, but he needs a man. Lakini anahitaji mwanadamu. He needs you. Anakuhitaji wewe. Preach to neighbor, tell your neighbor. Jirani, God can do. Mungu anaweza kufanya all things. Vyote vile. He is able. Ako na uwezo To do all things. Kufanya vyote vile. Exceeding. Zaidi. Abundant. Zaidi na zaidi. And above all. Zaidi ya vyote vile. That we ask or think. Ambazo tunauliza ama kuomba na kufikiria. According to the power. Kulingana na ule uwezo. That worketh in us. Ambaye inafanya ndani kazi yetu. I'm telling that worketh in you. So God needs you. Mungu anakuhitaji. To do what he wants to do. Kufanya kile anataka kufanya. Are we together? Amen. So he can do all things. Anaweza fanya vyote. He is able. Ako na uwezo. He has the ability. Ako na uwezo. To do all things. Kufanya vyote vile. But he cannot come from heaven to lakini hawezi shuka toka mbinguni. He gonna use you. Lazima akakutumie wewe. And that is why. Ndio maana he has given you power. Amekupa uwezo. So as a believer, kama muumini, you need to know nafaa ujue that there is more power in you. Ya kwamba kuna uwezo wa nguvu ndani yako that you have yet ambao manifest. Bado haujadhihirisha. So God, when God wants to do anything, ikiwa Mungu anataka kufanya chochote kile, he will use a man. Atatumia mwanadamu. But he cannot just use a man. Ya kwamba hatatumia tu mwanadamu. He empowers you. Anakukuza. So once you are a believer, ikiwa wewe ni muumini, you know why people are being misled by false doctrines? Wanapotoshwa na mafunzo ya uongo. It is because they don't know their identity in Christ. Maana hawajui utambulisho wao katika Kristo. They don't know who they are in Christ. Hawajui hawa ni nani katika Kristo. The moment you receive Jesus Christ, wakati wote unapokea huyu Kristo, the Bible says you become a partaker, a heir together with him. Maandiko yanasema unakuwa ya kwamba ule mrithi pamoja naye. You become the son of God. Unakuwa mtoto wake Mungu. You be a partaker together with Christ. Unakuwa mmiliki pamoja na Kristo. You cannot be a partaker. Huwezi kuwa mmiliki. You cannot reign together with him. Huwezi tawala pamoja naye. You cannot dominate. Huwezi tawala bado together with him. Pamoja na Kristo. Without the power. Pasipo na uwezo. Without authority. Pamoja na mamlaka. Because he knows. Maana naelewa. Once you have received him. Ukishapokea yeye. You have received power. Umepokea uwezo. Inside of you. Ndani yako. That is working with you. Inayofanya kazi ndani yako. So you have received power. Umepokea ule uwezo. There is a power to do things. Ni uwezo wa kufanya mambo. There is power to create things. Uwezo wa kuumba vitu. In other words, you become a ruler. Kwa maneno mengine unakuwa mtawala. You know, God cannot give you a task without giving you authority. Mungu hawezi kukupa jukumu pasipo na mamlaka. So that is why in the book of Genesis chapter 1 and verses, I think 28, 26, 28. Mwanzo 1:26-28. It says that after creating all, akishaumba vyote, he gave man dominion. Alimpa mwanadamu utawala. To do what? Kufanya nini? To do what? Kufanya nini? Let us go. I didn't intend to read it, but let's go back to that Genesis chapter 1, 26. And God said, let us make man in our own image. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. God made you to be like him. Mungu alikuumba ukawe kama yeye. In other words, when you appear, kwa maneno mengine unapotokea, you are God. Wewe ni Mungu.
your neighbor. Geukia kama wewe jirani. When I see you, ninapokuona I see God. naona Mungu. I'm not seeing diamond. Sioni I see God. naona Mungu. And God said, let us make man in our own image. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. In our own appearance. Kwa sura yetu. After our likeness. Kwa sura yetu. Doing things like me. Kufanya vitu kama yeye. Operating like me. Kufanya kama yeye. Doing things like me. Kufanya vitu kama yeye. Ordering things like me. Kuitisha vitu kama mimi. With the same personality that I have. Na ule utu kama mimi basi. So you have the same personality with God. Unao ule utu kama Mungu. In other words, you are a small God. Kwa maneno mengine wewe ni Mungu mdogo. Problem with believers, shida ya waumini, is that they don't know who they are. Hawajui wao ni nani in the kingdom. Katika ufalme. You better know who you are in the kingdom. Ukajue vizuri wewe ni nani katika ufalme. ufalme. You better know the powers and the authority that you have. Heri ukajue nguvu na uweza katika ufalme. It is my prayer that the church that I'm training, that I'm raising, ni ombi lake kanisa mara na kuza, will not be a dwarf church. Haitakuwa ni kanisa ambayo imedua. Will not be a church that can still be manipulated. Haitakuwa ni kanisa ambayo inaweza tumika vibaya. I pray that we have a church. Naomba ya kwamba tukawe na kanisa full of great people, ambayo imejazwa na watu wakuu, full of people who know who they are. Imejazwa na watu ambao wanajua wao ni nani. Ask your neighbor, do you know who you are? Unajijua wewe ni nani? So the Bible says that he said, Biblia inasema hivi, and let them have dominion over the flesh of the sea. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Verse 28. 28. And God blessed them. Na Mungu akawabarikia. And God said unto them, kasema kwao, be fruitful, kwamba mkazae, and multiply, mkaongezeke, and replenish, ongezeke, mkajaze dunia, subdue it, and have dominion over everything. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Now God has given you dominion. Mungu amekupa utawala. He gave you dominion. Alikupa utawala. Once you have received Christ, ukishampokea Kristo, you cannot have dominion without power. Huwezi kuwa na utawala pasipo na uwezo. You cannot have dominion without authority. Huwezi kuwa na utawala pasipo na uwezo. In the book of Matthew chapter 10 and verse 1. Mathayo 10 kuanzia 1. The Bible says that after Jesus has called his disciples, ya kwamba kisha Yesu akishaita wale wafuasi wake, the Bible says that he gave them what? Aliwapa nini? I don't know whether I'll go to my notes. Let me just go the way the Spirit of God wants us to go. Matthew chapter 10 and verse 1. And when he had called unto him his 12 disciples, akawaita wanafunzi wake 12. when you see the word disciple, ukishaona neno wafuasi, a disciple is a student. ya kwamba mfuasi ni mwanafunzi. A disciple is a follower. Mfuasi ni yule anayefuata. Are you a follower of Jesus Christ? Wewe ni mfuasi wa Kristo? Are you a follower of Jesus Christ? Wewe ni mfuasi wa Kristo? He called them. Anawaita. He called the pupils, the students. Anaita wale wanafunzi. The believers he called. Waumini anawaita. Those who are learning from him. Wale ambao wanajifunza kutoka kwake. This is what he told them. Hivi ndivyo anavyowaambia. This is what he did. Hivi ndivyo alichofanya. He gave them what? Akawapa amri. He gave them what? Akawapa amri. He gave them power against what? Juu ya pepo wachafu. You have your Bible, you can read it regardless of the version. Amen. And give them what? Authority or power. Now the authority is the ability to govern. Ya kwamba mamlaka ni uweza wa kutawala. Is the ability to command. Ni uweza wa kuamuru. So he
kufanya nini? To do things. Kufanya vitu. He gave them ability. Aliwapa uweza. He gave them power to do what? To do what? Aliwapa nguvu. Over what? Unclean spirits. Mapepo wachafu. Against what? Mapepo wachafu. Can I hear somebody? Unclean spirits. Unclean spirits. Unclean spirits. Unclean spirits. Praise the name of the living God. Amen. So you have the power. Na ule uweza. I am so amazed and surprised. Ameshangaza sana. When you see a believer is afraid of going home. Unapoona muumini anaogopa kwenda nyumbani. A believer is afraid of going home to their ancestral home. Ya kwamba muumini ni mtu anaogopa kwenda nyumbani. I've come to tell you, child of God. Nakuja kuambia mtoto wa You Mungu. better know the power. Ukajua uweza. Is within you. Ambaye uko ndani yako. Because God can do all Kwa things. maana Mungu anaweza fanya He vyote. is able to do all things. Kuna uwezo wa kufanya vyote. Exceedingly, Zaidi. abundantly, Zaidi. above. Zaidi ya vyote. My God, praise the name of the living God. Amen. Through the power that is what? Kutokana na uwezo ambao. Is it the power that is over? No. It is the power through the power that is on the other person. Ni uwezo ambao uko kwa mtu mwingine. It is through the power that is that is with the president. Ni uwezo ambao uko na rais. It is the power that is within the pastor. Ni uwezo ambao uko ndani ya mchungaji. Reverend Martin here. Amen. It is through the power that is in what? In who? In me. Can somebody say in me? Ndani Can yangu. somebody say in me? Ndani yangu. So you have the power Unao uwezo. to speak to the mountain. Kuongelesha milima. You have the power Una uwezo. to speak to your situation. Kuongelea hali zako. You might this is the rock that is before me. Milima ambayo iko mbele yako. You the mountain ahead of me. Yenye milima miliyo mbele yangu. Get out. Toka. Praise the name of the living God. Amen. Do you know why I don't when I pray for people here I don't ask who are you? Who are you? Where are you from? Wakati mwingi anaombea waulizi wewe ni nani, unatoka wapi? Do you know why I don't do those? Najua ni kweli nasemaje hivyo? I don't ask who are you? Who are you? Najua ni kweli aulizangi wewe ni nani? Because the devil is always a liar. Kwa maana shetani kila wakati ni mwongo. So how should I argue with the devil? Mbona aulizane maswali na huyu shetani? How should I start a conversation with the devil? Mbona ukuwe katika mawasiliano na ibilisi? The power that is within me. Ule uwezo ambao uko ndani yake. Through that power. Kupitia ule uwezo. Through that authority. Kupitia ule mamlaka. The Bible says that Jesus gave his disciples. Ya kwamba Mungu akapewa wafuasi wake. He called them. Akawaita. And he told them. Akawaambia. He gave them power. Aliwapa uwezo. He gave them authority. Aliwapa mamlaka. The ability to command. Uwezo wa kuamuru. And he told them, he gave them the ability to command. Aliwapa uwezo wa kuamuru. Listen, to command against unclean spirits. Let us read it together and do what? To cast what? To cast them out. Did it say to argue? No. Did it say to have a conversation? Hapana. Did it say to make a covenant with them? No. It said to do what? To cast them out and do what? And to heal all manner of what? Sickness. Of sickness. Did it say malaria only? No. Did it say typhoid? Hapana. Did it say whatever cancer? Hapana. It says all. Can somebody say all? Yote. All. Yote. Can somebody say all? Yote. All. Yote. All. Yote. All manner of sickness. Magonjwa yote na udhaifu. And all manner of diseases. He gave them an ability to command. Aliwapa uwezo wa Don't kuamuru. have time to argue with the devil. Hatuna muda wa kumawasiliana na When ibilisi. you have been given power and authority, Ulishapewa uwezo na mamlaka. the greatest strategy in the kingdom is not the absence of power, Ile mbinu kuu sio kwamba ni kukosekana, but the ignorance of the power that is already deposited in us. lakini kwa kutojua ule uwezo ulioko ndani yako. Child of God, Mtoto wa Mungu, you cannot manifest huwezi onekana what you did not recognize. baada hujatambua, What you don't recognize. baada hujatambua. Revelation precedes manifestation. Ufunuo unaloisha kuonekana. To have the perception, Unafaa kule na kupokelewa. to recognize the power within you. Inafaa kutambua uwezo ndani yako. You know, it's very bad. Ni ngumu mbaya sana. You know,
some men of God, watumishi wengi wa Mungu they won't teach you this. hawezi kufundisha hiki. They will want you to believe in them. Watataka kuamini wao. That even if you dream a bad dream, Unapoota ndoto mbaya, you call them unawaita, and they put them in a manner unaiweka katika hali that you can't just call them empty-handed. ambao huwezi wafikia tu mkono mtupu. They put it in a manner Unaiweka katika hali fulani, when you see them, unapoona every word, kila neno you need to give a sacrifice. ambayo unatoa dhabihu, You need to give a seed, unafaa kutoa dhabihu. because they don't want you to know. Wanataka kujua Child of God, you have power. Tell your neighbor, jirani, you have power and authority, una uweza na mamlaka, because you are a kwa believer. maana wewe ni muumini, You are a ruler, and hey, you are together with Christ. wewe ni mtawala pamoja na Kristo. Yes. Praise the name of the living God. Amen. In the scripture, Ephesians chapter 3 verse 20, the Bible says that he can do all things, is able to do all things exceedingly above, beyond what we think or imagine, according to the power that worketh in us. Paul did not say God will work according to the power around us. Alisema hatafanya kazi na uweza ulio kando yetu. No, Hapana, in us. ndani yetu. Did he say power in heaven? Alisema uweza juu ya mbingu kweli, He said power in us. uweza ndani yetu, He said power in us. uweza ndani yetu. Praise the name of the living God. Amen. Because there is a heavenly capacity in you. Kuna uweza wa mbingu ndani yako, There is a divine capacity in you. kuna ule uweza ndani yako, There is a divine deposit in you. kuna kile kitu ambacho kiko ndani yako. That is why we call Emmanuel, Ndio maana tunamwita Emmanuel, Jesus. Yesu. When we talk about God the Trinity, God the Father, the Son, and the Holy Spirit, Tunapoongelea Mungu wa utatu, we are talking about the God the Father, ongelea Mungu Baba, God the Provider, Mungu wa God the kujitolea, Protector. Mungu wa kutuhifadhi. Hallelujah. Amen. The works of the Father. Maneno yake Baba. And we are talking about God the Son. Tunaongelea Mungu Mwana, Emmanuel. Emmanuel, God with us. Mungu pamoja nasi. God working Mungu anafanya in us. ndani yetu, Within us. ndani yetu. God working Mungu anafanya in you. ndani yako. My God, when you have received Jesus Christ, Ukishampokea huyu you Kristo, have God una Mungu working in you. anafanya ndani It yako. means that you can create. Inamaanisha unaweza umba, You can do things. unaweza fanya vitu Because you have Emmanuel. kwa maana unaye You Emmanuel, have God una Mungu in you. ndani yako. So you breathe. You breathe the breath of God. Unatoa pumzi ya Mungu. And that is why a believer, Ndio maana muumini if you need to watch your words, inafaa uangalie maneno yako. because you can say anything Unaweza sema neno lolote and things happen. na lifanyike, Because you have power. maana una uwezo. It's very, very important. Ni That is why if you are a believer filled by the Spirit, ikiwa ni muumini umejazwa na Roho Mtakatifu, never talk ill about anybody. usiongee maovu juu ya mwingine. Because the moment you speak, Ukishaongea it doesn't just come like that. haitoki tu vile, It comes with the power and authority. inakuja na uwezo. Praise the name of the living God. Amen. So you need to be wise. Inafaa ukuwe na Don't hekima, just speak. usiongee tu. Watch your tongue to your neighbor. Jirani, Watch your tongue. angalia kinywa chako, You can kill somebody. unaweza uwa mtu. Amina. Don't just come on the altar and say, Usikuje juu ya madhabahu na kusema, and you start praying for, you start killing people. unaanza kuomba maombi ya kuua You are in the spirit. kwa katika kiroho, Now you are charged. Huh? kwamba You umejazwa, are charged. You are killing. You are killing. unaua My kuua, friend, you are becoming a killer. utakuwa muuaji, You are becoming a murderer. unakuwa muuaji, Because you are no longer a natural. Yes, you speak naturally, but the words are not natural. ya kwamba mambo sio kikawaida tu. Praise be to the name of the living God. Amen. There is God inside you. Naye Mungu ndani yako. When you walk, you're walking with God. Unapotembea tembea na Mungu, When you speak with God. ukinena unanena na Mungu. So you need to understand that God has given you that power. Uelewe kwamba Mungu amekupa ule uwezo. Am I talking to somebody? Naongelesha mtu. So you ought to know that as a believer, Yafaa kuelewa kama muumini that the same power that raised Jesus
Christ. ule tu uwezo ambao uliinua Yesu kutoka kaburini, Power. ule uwezo. You know what day Paul said? Siku moja Paulo I akasema want to know you ya kwamba nikakujue by the power, kwa ule uwezo, by the power kwa uwezo that raised Jesus Christ. ambao ulinufufua I want Yesu. to know you by the power of his Nataka resurrection. kujue na ule uwezo, Now that power that raised Jesus Christ ule uwezo ambao ulifufua Yesu resides in you. uko ndani yako. The problem is that Shida ni hii, believers don't know. waumini hawajui, They don't know. hawajui, They don't know they have power. hawajui kama wana uwezo, They don't recognize it. hawajatambua ule uwezo. Umeota ndoto mbaya, unakimbizwa na digiri. So digiri ni kitu, digiri ni wachumulo ni siafu nyingi zinakufuata, umeamuka umesweat hadi meno. Una hema ni kama mwanda ni kididia. Una hema ni kama hii kwa nakimbizwa. You need to arise and stand in your place of authority. Unafaa kuinuka na kusimama katika nafasi yako ya uwezo utawala. Now what is power? Uwezo ni nini? Power is the supernatural ability. Ni uwezo wa kuwezesha. Power is supernatural ability Uwezo wa kifahamu of God wa Mungu released through a believer ambao umeachiliwa kupitia kwa muumini to accomplish kukamilisha purpose kusudi beyond human limitations. zaidi ya vizingitio vya mwanadamu. I'll repeat it again. Tarudia tena. Power Uwezo is a supernatural ability of God ni huo uwezo wa ukuu wa Mungu released through a believer ambao umeachiliwa ndani ya muumini to accomplish kukamilisha a divine purpose. kusudi fulani la kiungu. A divine purpose. Now, Kusudi la kiungu. when we talk about purpose, Tunapoongelea kusudi, there is a difference. There is a small difference between purpose and destiny. kuna utofauti ndogo kati ya kusudi na hatima. Destiny Hatima is with God. iko na Mungu, Is for God to take you to your destiny. ni Mungu kukuweka katika hatima yako. What will help you to reach to your destination? Kile Mungu atakusaidia kufikia hatima Where yako God had purposed you to be, ambapo Mungu amekusudia ukawe, it is by serving the purpose. ni kutumikia kusudi. What is the purpose? Na kusudi ni nini? Purpose is the reason as to why you are created. Kusudi ni jinsi ambavyo, kwa nini uliumbwa. Why do we have this microphone? Mbona tuna hivi vipaza Why sauti? did they sit down and think of coming up with something? Mbona waliketi na kubuni jinsi ya kuwa na vipaza The sauti? purpose of this mic Kusudi ya hiki kitu is to boost or to transmit my voice. ni kupeleka ile sauti. That is its work. Hiyo ndiyo kazi yake. The purpose is the work. Kusudi ni kazi, It is the task. ni kazi, It is the reason as to why you were created. ni sababu kuu mbona uliumbwa. So power is the supernatural ability of God Uweza ni kile uwezo wa Mungu wa through kiungu a believer, kupitia muumini, through a disciple, kupitia mfuasi, through a follower of Jesus, kupitia ule mfuasi wa Kristo, to accomplish divine purpose. kukamilisha kusudi la kiungu. Everybody, you have a divine purpose. Kila mtu una kusudi la kiungu. People die early because they fail to understand their purpose. Watu wanakufa mapema maana wanakosa kujua uwezo wao wa kiungu. Purpose preserves. Kusudi na hifadhi. Purpose preserves. Kusudi na hifadhi. Purpose secures. Kusudi na linda. Purpose provides. Inatwalia. When you align yourself in serving the purpose, Ukisha kiweka sawa kumsikia Mungu, there is a preservance. kuna ile kuhifadhiwa. There is longevity. Kuna ile kuhifadhiwa. When you serve the purpose, Unatumikia kusudi. I don't want to be a believer. Nataka kuwa muumini. Believer, Muumini you are not created to sit down. haukuumbwa ukaketi pale.
purpose. kufanya kusudi When lako. you don't do the purpose, Usipokosa kufanya there is no power. hakuna uwezo. Power is given. Maana uwezo umepewa, Authority is given. imepewa For you to do it ili kwamba ukaifanye beyond human limitations. zaidi ya vizuizi vya mwanadamu, Beyond human limitations. zaidi ya vizuizi vya It is mwanadamu. my prayer today Ni ombi lake leo that may God ya kwamba Mungu open your eyes akafungue macho yako and see your purpose. akaone kusudi lako In the name of kwa Jesus. jina kuu la Yesu It is Kristo. my prayer Ni ombi lake that you are not going to sit down. kwamba utaketi tu You pale, are going to arise utainuka and do the na purpose. kufanya kusudi. Because by doing the Kwa purpose, kufanya kusudi there is preservance. kuna kuifanyiwa. So you have been given a power. Umepewa uweza, You have been given ability. umepewa uweza, You have been given ability, the supernatural ability. umepewa ule uwezo wa kiungu, So you have been given power to do things umepewa uwezo wa kufanya vitu beyond human limitations. zaidi ya vizuizi vya mwanadamu, Beyond human limitations. zaidi ya vizuizi vya mwanadamu. You speak things and things happen. Unaongelesha hiki kinafanyika. You know, when Adam had been given power, Adamu alishapewa uweza, he had mamlaka, been given dominion. alishapewa utawala, He could name animals. alikuwa na uwezo wa kupeana majina. All those animals were not named by God. Hizo vitu vyote hazikupewa majina na Mungu. Adam is the one who named them. Adamu ndiye aliyepewa uwezo wa It means you can name any situation. unaweza ipea hali jina lolote, You can change any situation. unaweza badilisha kila hali, You can give name to anything around you unaweza ipea jina hiyo hali, because you have power. kwa maana una uwezo. Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. Amen. May you know the power that you have. Ukajua uwezo ulio nao, May you know the power that you have. ukajua uwezo ulio nao. Praise the name of the Lord. Amen. This church is too small. Hii kanisa ni dogo sana. You are not. You just go to that neighbor who has been sick. Na yule jirani ambaye ni mgonjwa, You lay hands on him and you say, arise. unamwekelea mikono, unamwambia inuka. You just look around and say, Unamwangalia, unasema You change situations unabadilisha hali, because you have God inside of you. maana unaye Mungu ndani yako. Suddenly you have God inside of you. Una Mungu ndani yako. When you have God inside of you, Ukiwa na Mungu ndani yako, there are things kuna vitu that can bother you. ambazo haziwezi kushtua. Praise the name of the living God. Amen. Power is that God's ability in human weakness. Uweza ni ule uweza wa Mungu kufanya katika hali zako za What kiroho, you cannot do. bado uwezi ukakifanya. When we are talking about power, it means heavens is being manifested. Ya kwamba mbingu zinadhihirisha, It is heavens being manifested on earth. mbingu zinadhihirishwa katika dunia. Power is a divine capacity. Ni uweza wa kiungu, It is a divine capacity uweza fulani wa kiungu, producing an extraordinary result. inazalisha matokeo ni ambayo ni zaidi ya kawaida. You know, a dwarf believer is the one who will call his pastor or her pastor. Muumini ambaye amedua ni yule ambaye Will call his or her pastor and tell the pastor, Pastor, pray for me. anamwambia niombee, I'm feeling an headache. kwamba kichwa kinaniuma, I'm experiencing a strong flu. Sort of sympathy. So the power that you have, uwezo ulio nao it is the power to break yokes. ni uwezo wa kuvunja nira, It is the power to break yokes. uwezo wa kuvunja nira. Believer, you need to know Muumini ukatambue that God has given you authority. ya kwamba Mungu amekupa uwezo, God has given you dominion. amekupa utawala. You can speak to things and command things, Unaweza ongelesha na kuamuru vitu, even the situations. hata hali. It is my prayer Ni ombi lake that child of God, you wake up. ya kwamba mtoto wa Mungu inuka, You wake up. inuka, You arise. inuka.
to the name of the living God. Amen. Praise be to the name of the living God. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Now in the book of Luke chapter 10 and verse 19. Luka 10:19. Behold, I give unto you power over all the power of the enemy. You know, a police officer may not be that powerful than the criminal. Ya kwamba ule askari hawezi kuwa na uwezo zaidi ya mhalifu. Hello? Hello? Is it true? Ni kweli? A police officer Askari might not have that power hawezi kuwa na ule uweza, over the criminal, might not be stronger than the criminal. hawezi kuwa na ile nguvu sana kushinda mhalifu. But what makes him powerful Lakini nini inamfanya kuwa mkuu? is the authority. Ni uweza, Is what? mamlaka. Is the authority that backs him. Mamlaka ambao unamsukuma. You might be slender as you think you are. Unaweza kuwa mkonde jinsi unafikiria upo. And Goliath might be big as it is. Goliathi anaweza kuwa mzito jinsi But alivyo. there is an authority that backs you. Lakini kuna ule mamlaka inakusukuma. A believer, you need to know you have an authority that backs you. Ukajua ya kwamba kuna uwezo ambao unakusukuma. You know the kind of a person preaching to you? Utajua mtu yupi ambaye anakuhubiria. This kind of a person preaching to you? Huyu mtu anayekuhubiria I'm a person who never believes in failures. haamini katika kuanguka. If I fail this one, Kisha anguka hii, I take it as a lesson anachukua kama funzo. and I keep on trying. Anaendelea na kufanya. I will be praying for you. Na kuombea. Why? Because the authority that you Kwa have, maana uwezo ulio nao tell of the authority that you have, ni uwezo ulio you nao. have Jesus Christ inside. Kuna Yesu ndani yako. I know I'm this short guy, Anajua jinsi alivyo mfupi. this smaller little guy here, Mfupi mjaluo. but I know the person inside Yeye anajua yule mtu aliye ndani yake. is a big God. Ni mkuu. Praise the name of the living God. Amen. I know I am a big God. Anajua kwamba ana Mungu mkuu. Can't you never name? Unapenda na majirani. Do you know who you are? Unajua wewe ni nani? Do you know who you are? Unajua wewe ni nani? I do good. You can do much better than that. Fanya zaidi ya hapo. You never name. Kuna jirani yako majirani. Do you know who you are? Unajua wewe ni nani? Praise the name of the living God. Amen. Do you know the powers that you have? Unajua wewe ulio nao. You need to arise Inafaa kuinuka. and go whatever you wanna go. Fanya kwenda kule uende. Given the power, Ule uwezo. I pray today. Naomba leo hii. Ever wants to do business? Wewe unataka kufanya biashara. If you want to go to do business, Unataka kufanya biashara. may you receive power Pokea uwezo. to do what you cannot do. Fanya vyote ambavyo huwezi fanya. Whoever wants to do any Wewe project, unafanya mradi wowote. I pray today. Naomba yako leo. The power within you, Uwezo uko ndani yako. the power within you, Uwezo ulio ndani yako. spell you, Kukuweke. push you Kusukume. to do what things many people cannot do. Kufanya vitu ambavyo wote hawezi fanya. The ability to do an extraordinary thing, Kufanya vitu kimuujiza. to do extraordinary thing, Kufanya kitu kiungu. break any limitation. Kuvunja kila vizuizi. Power inside you, Uwezo ndani yako. the power inside you. Uwezo ndani yako. It is the ability Ni uwezo. to break the yokes. Kuvunja nira. You know when they're talking about the yoke, Najua unapoitwa nira. a yoke, Nira yoke it is a wooden ni mbao gadget that is made ambayo imetengenezwa to bring two bullocks together. kuweka fahari wawili pamoja. So even if you want to go this side, Ukitaka kwenda hii sehemu, that yoke will put you together. ile nira imemweka It pamoja, limits you. imekuzuia. To have a freedom, you cannot have a freedom. Hauna wewe uhuru. Another thing, it is a heavy gadget. Ni kitu nzito sana, It is a heavy thing. ni kitu kizito, It is a heavy ni thing. kizito. So you don't have authority. Hauna uwezo Don't want to do what you want to do. kufanya kile unataka But kufanya, today I pray, lakini anaomba may you receive power pokea uwezo to break all limitation. kuja kila nira, May you receive power pokea uwezo to break every limitation. kuja kila vizuizi What other people did not do, hata matatu kufanya. I pray this afternoon. Mwambie yako mchana wa May leo, you receive power pokea uwezo to do that. kufanya leo In the name of Jesus. kwa jina la Yesu. Amina. You have power. Una uwezo. You have power. Rise on your feet. Simama kwa miguu yako. You are a carrier of authority. Wewe ni mbebaji wa mamlaka, You are a carrier of authority. mbebaji wa mamlaka. You are a carrier